Alo? Niambie. Ah, mimi niko Kinango saa hii, niko Kinango. Nakwambia niko Kinango. Hata saa hii niko shambani ninalima. Nakwambia bosi niko Kinango. Niko Kinango shambani nalima saa hii. Hata hiyo ni kelele ya majembe. Niko Kinango huku karibu na nani, huku karibu na Vigurungani. Mombasa nitakuja next week, but sasa niko Kinango. Napambia niko Kinango nalima, kwani unielewi? Hata niko shambani sasa hivi. Napamba ni Kinango nalima, ni mundani sasa hivi itakuru na unarimira kwekwe matere, ya tu unarimira kwekwe matere Kinango, we are in Kinango. Eh. Nani yuko huku mama ke nani? Tuna mimi akwepa hapa Kinango saa hii kwa hili shamba letu. Tuko niko Kinango saa hii mimi. Haya sawa. Uko kwa bridge ya feri? Sawa, mimi niko Kinango nimekwambia. Tutaona next week. Niko Kinango, unanielewa? Ah, sawa.